بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، التزامك القرآني ضمائر، إذا ضمائر ضمير يعني pronouns نزوتوميكا كتك القرآني حبيبة زي يمانا موجة مرانيجي na zote ziko maana zinakupelekea kwenye makusudio, wallahu a'lam. Leo tutachukua mfano wa aya ya 10 katika sura Fatir ambayo inasema: man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'u. Man kana yuridu al-izza, mwenye kutaka utukufu, falillahi al-izzatu jami'a, ufalme wote utukufu wote uko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtii Mwenyezi Mungu, tekeleza analotaka, halafu tazame namna gani atakuinua. Atapokuinua kwa sababu yeye ndio mwenye kumiliki kila kitu, al-izza utukufu wote uko kwa Allah. Halafu akasema njia za kupata utukufu na kupata radhi zake, ilaihi yasadu alkalimu tayyib, kwake yeye hupanda maneno, neno jema, maneno mema yote, kuanzia iman, kuanzia dhikr, kuanzia kusoma Qurani, kwa kila jambo lolote ambalo lenye wema ndani yake, fi'li alkhairat, kufanya mema katika kuelekeza watu, yote maneno mema, nasaha, maelekezo, haya yote haya yanakwenda katika kalimu tayyib, neno jema. Wal amalu salih, ikifuatia na amali njema, yarfa'uhu, huinua. Hapa tuna he, dhamiri ya he yarfa'uhu, he hii inarudi kwenye nini? Wamesema maana ya mwanzo, wal amalu salih yarfa'uhu, yarfa'u Allah, Mwenyezi Mungu anainua. Na tunaposema Mwenyezi Mungu anainua, ndio tunapata ile tafsiri hasa ilipokuja katika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Ali Muhsin, ile imekuja kwamba na kwake yeye hupanda neno zuri na amali njema, yeye huitukuza, yarfa'u, kuitukuza yeye Allah. Kwa hivyo umechukua dhamiri huu ila hapa kama ni Allah, Allah huitukuza amal saleh. Au maana nyingine kwamba hii yarfa'u, he dhamiri inarudi kwenye nini? Inarudi kwenye kalimu tayyib, ilayhi yas'adu kalimu tayyib, kwake yeye hupanda neno tayyib, wal amalu salih, na amali njema, yarfa'u, yarfa'u kalimu tayyib, amali njema ikifuatia na kalimu tayyib, basi amali njema huinua ile kalimu tayyib, ikapeleka zina push, kila moja ina push mwenzio, zinakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uwekewe thawabu zako siku ya siku. Au wakasema pia maana ya tatu, yarfa'uhu, he dhamir inarudi kwenye amali salih, ilayhi yas'adu kalimu tayyib, kwake upande neno jema, wal amalu salihu yarfa'u, na hii amali salih ndio huinua ile kalimu tayyib. Kwa hivyo kalimu tayyib huinua amali salih, أو إكوا هي عمل صالح، عمل صالح إن ينوى كلمة طيب، أو إكوا يرفعه الله يرفع ذاته هي نهي ويفه يوتي وكيونا إن كنا كن يمانا إليه نهابا إن تبليك لا تكيجا هكذا كمهانا بيا نين تفوتي بين يصع الكلم نا الكلمة طيبة كل كتك سورة إبراهيم يمكو جمعنا نزمك يضرب anapiga mathala kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyiba, alafu tena kalimatun khabitha, neno baya na neno jema. Neno jema waliosema qaul la ilaha illallah, shajara huwa liman fi lqalb, na wakasema kauli hii ndio neno zuri, ukitizama imani yako huinua ikafanya kama mti uliojaa matunda wenye kutoa matuti, ukulaha kula hinin biidhni rabbiha, unatoa na manufaa matunda yake kila wakati. Kadhalika mumin, mwenye imani na mwenye kusema maneno mazuri, haya ndio matunda yake ambayo anawapa waumini wenziwe. Lakini tumesema kalimatun tayyiba, neno lote jema, na hasa qaul la ilaha illallah. Na kule akasema kwamba kalimu tayyib, kila neno jema unalitenda kwa ujumla, aam, more general, hii kalimu tayyib, ilayhi yas'adu alkalimu tayyib, wakati wote unaposema neno jema linakwenda tu, thawabu yake lipo, kwa sababu lolote linalotoka mdomoni mwako la itakuwa neno tayyib au khabith. Ikiwa khabith, dhambi. Kwa hivyo usiseme chochote ila lenye manufaa, lenye kukupatia thawabu. Yas'adu bimaana inapanda kutoka chini kwenda juu, wanaita lift mis'ad, suud kutoka chini, ile harakati ya kwenda kupaa na kupaa. Lakini yarfa raf'a, kutukuza, kufika juu, raf'a kuinua tu ikafika juu, haina haileti maana ile kule kupanda kwenyewe. Lakini hii inaonyesha namna gani kupanda, ilahi yasalu alkalimu tayyib,
إلى كوينو أي كيو هام با إليه يصل الكلم الطيب والعمل الصالح إن ليت مانا يو كريم زيلكم بنجو عمل الصالح يعني كوينو يكفك شجو يعني كلمة الطيب بلا عمل صالح هيتوش كذلك عمل صالح بلا كلمة طيبة هيتوش قل لا إله إلا الله ثم استقم لا إله إلا الله نقول إن الذين آمنوا هدفوا كفر وعملوا الصالحات بيبو هيجي كو إيمان توبوا بلا عمل صالح أو عمل صالح توبوا بلا إيمان من بمويل هاي لازم بموجه تنقل كتك سورة الإنسان ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا ونليش تقول يوكو ونبيندا على حبه مسكينا مسكيننا يتيمنا أسيرنا متيكا ونوتيكو هالي ونقوها هوانا تأكولا ونقوها نحتاجها مساعدة هابا تكتزام معنا ويطعمون الطعام على حبه نتمنى في قوان فانو سيدنا علي نبي بفاطمة متنينيزة فطيرة ذاو كما سندوش ذاو ونتكولا مسكين افطاري وفيديو أقاوي سكوا بيدي يتيم سكوا تاتو فولي ذا سكوا تاتو مكابلة تأكولا كنيو ماجي تو kwa nini kwa sababu wanapenda kulisha ili wapate thawabu kwa Mwenyezi Mungu hapa wakasema maana hii he dhamir hapa wayutimuna taama tunakuja kwenye mada kwamba hii ha dhamir pronoun hapa wayutimuna taama na walisha chakula ala hubihi juu ya hub ile nini he dhamir inarudi kwa nini wakasema maana kama mwanzo tuliposema kule katika aya sura Fatir ala hubillah kwa sababu wanampenda Allah wanajua kwamba Allah anakipenda hichi kitendo hichi cha kulisha kwa hivyo unajua thawabu zake kubwa sana wayutimuna taama ala hubihi hubillah au wakasema wayutimuna taama ala hubbi hadha taam unajua chakula alikuwa ni tabu ukipata halafu ikawa mtu ana chakula chake ndio hicho hicho kidogo halafu anakuja mtu anaomba kutoa si rahisi al-ithar wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wanafadhilisha wengine jua kwamba wana ufakiri na maskini kwa hivyo kule kulisha ala hubi taam ilikuwa kukipenda kile chakula hata hivyo yutaimuna taam analisha hii dalili pia kuonesha kwamba dhamiri hii yarja ila nini taam wakasema pia maana nyingine wayutimuna taam ala hubihi na wanalisha chakula juu ala hubihi kwa kule kupenda nini alitaam kule kulisha kwenyewe anapoona mtu anapochukua uso wake bashasha furaha shukrani anapokula kwa hamu akashukuru hayote yanamtia furaha katika moyo wake kwamba alhamdulillah amefanya jambo jema la kumstiri mtu akafurahi kulikulisha kwenyewe kwa hivyo tumuna taama ala hubihi ala hubillah ala hubi taam ala hubi al-it'am ala kumpenda Allah au chakula au kulikulisha yenyewe chakula wallahu aalam tamam.